Wei Yen, njoo. Njoo Wei Yen. Wei Yen, siku nyingi mimi na yeye tujaonana. Wei Yen, miaka ngipiga mahesabu tutadaiana alafu Wei Yen sasa. Wei Yen, usahau Wei Yen. Wei Yen, la kwanza mimi kusahau ni ngumu Wei Yen. Maana ninapo memory nyingine very sharp yani Wei Yen, yani Wei Yen memory yangu kama 375 GB. Nachelewa mahali bro. Njoo baba, kama achelewa si pia tuachelewa weye. Weye pesa yangu utanilipa lini weye? Nitakulipa wallahi wasubi donta ina kusindwa nina kadi maana ndio asinjoge na aye weye. Njogo na mwisho sio kwa nitagia na njugu weye, mimi nakudai pesa yangu, fanya bidii unilipe weye, ama nitakufanyia kitendo weye. Nitakufanyia kitendo usinisahau maisha yako yote. Wasubi donta inshallah mela kidogo. Mela gulegede. Haya. Weye usisahau kunilipa weye. Wei, usiponilipa nitakupeleka mahali hujawahi kwenda wei. Mimi naenda wei. Usiponilipa. Wei. Salamu alaikum bro. Wa alaikum salam. Kuna shida imetokea. Shida gani? Mjeo yule Pemba. Pemba. Ah, Pemba napata. Leo tulipatana leo saa zile. Sahi, alikuwa anidai pesa kuna zamani kuna ngamia alinilipa. Mm-hmm. Yaani alinikopesha. Alikopesha ngamia? Ngamia. Uh-huh. Na ng'ombe moja. Sasa yuataka pesa zake. Sijui nifanye nini. Kuhusu Mpemba. Yule yuatatiza sana naye, yuasumbua sana huwa. Mimi pia ashawahi kunidai. Yuasumbua ile mbaya mbovu. Ama ngoja. Nisaidie mwanangu. Ngoja. Pemba. Naidia. Niambie. Na sumu hapa. Sumu. Ana gadi Somali na dad medilo bent na gadi mahaza menina. Sezi muwa mtu, mimi ni Somali bro, sezi muwa. Tuangusha mara moja, tunamaliza hii maneno, mimi pia ni dai na imeisha. Shekana mimi ilani, niko na idea moja. Mhm. Fanya uwe wewe. Mimi ni muwe. Muwe. Alafu takulipa juu yake. Takulipa. Takulipa. Pesa ngapi? Venye tuelewana, tusikuelewana mandugu, sisi marafiki tuwezi kosana. Tuwezi kosana ndugu yangu sio? Sasa. Basi acha niende. Yule yasumbua kila, yani leo tukutana hapa, najua yuko pale ile chochoro kingine tunakutana baadaye. Sasa wewe ngoja. Mimi natoka sasa hivi nikienda kule. Tengeze hii sumu vizuri. Sio wewe tena mambo yangu. Sibatishe usio. Kwao nakupata vizuri lazima, au sio? Sawa. Jirani nani wanita? Majakati mbaya, tuko chooni.
Masuruali haya tushuka haya. Yani weye watu wawili wako chini weye, nkwaje kwaje huku. Huyu ana mchele kwenye mdomo. Yule mwingine naye kizaizai. Wanisetia vitu kwenye chakula weye. Mulisikia wapi Mpemba mukamua pumbavu na nyote wawili na wadai tena. Chaninywe maji mwanzo tumalizane hapa hapa weye.